Right, my group, let's complete the lesson here. Hey, don't go away. Come this side. All the tall people I'm seeing behind there, what you hear? Pazuri sana. Thank you.
Portuguese chapel ndo hii. Okay. Hapa ndo ilijengwa miaka 1542. Hii ndo kanisa East Africa. Ya Vasco ndo alifika na akaamua kuificha katika forest ili kanisa sababu ya Arabs wasipate wakaiona maombi yanayoendelea hapa ndani ya kanisa. Yes. Lakini wawili bila anavyosema kuna familia Vasco da Gama hapa ndani hakuna familia Vasco da Gama. Waliuliwa kazikwa huko. Wawili peke yake ndio Portuguese wale. Okay. Lakini huyu ni Charles Arnold mwenye alitoa majani chai Kenya. Okay. Kiricho anaitwa Charles Arnold Frank. Huyu alikuja akaomba kwa hii kanisa na akakuwa father katika kanisa la kwanza East Africa. Okay. One day alienda zake kwa ocean equalo tide alienda akatalii kama mtalii. Lakini ocean ikarudi very fast day bila yeye mwenyewe kutarajia ikajaribu ocean ikamuua ikamtoa nje akaja akazikwa katika ile kanisa hapa. Okay. Hao wenzake wote walikosa familia yao ndio maana hawana majina ambapo tumewaandika. Walizikana hapa hadi wakafika 36. Okay. Walikuja hapa miaka 1819 walizikwa hapa. Kanisa walipita katika forest na walijenga wakiwa watu 55 hii kanisa. 1542 walikuja na limestone pamoja na mangrove na matope. Kanisa haikujengwa na block wala simiti. Hiyo limestone walikuwa wanatoa wapi? Walibeba 200 ton chip limestone ya kujenga. Limestone ndio ilibakia katika mnara ya mwisho on the world. Okay. Mnara Vasco da Gama ni 4 katika hii world. Sasa hii ya mwisho ya 4 ndio limestone ilibaki wakaja wakajenga. Lakini hawakuzikwa na Vasco da Gama, walizikwa na mtu ambaye anaitwa Saint Francis Xavier. Okay. Ndio walikuja kwa hii kanisa miaka 1542 ndio aliwazika miaka 1542. Yeye yeah, alikuwa Portuguese. Yeye yeah, alikuwa ni Portuguese, alikuwa na discovery sea route hata yeye alikuwa anatafuta route ya kuelekea India. Okay. Yeye ndio mtu wa kwanza Saint Francis kuona hii kanisa iliyojengwa ndani ya forest. Lakini Oman Arabic hawakuiona hii kanisa sababu hapa kulikuwa na forest. Hii kanisa ilifichwa ndugu na wakaomba hapa Vasco da Gama na wenzake 55 walikuwa pamoja ndani ya church. Wale ambapo wamejengwa juu ya coral ni
watu waliozikwa waliokosa familia yao. Okay. Kaburi iliyo smart, familia yao wanakuja tarehe 3 December. Wanakuja wanachora jina hadi wana print color vizuri. Yes. Sababu hapa kutakuwa na misa kila tarehe 3 December peke yake kwa hii kanisa. Oh. Lakini kila Jumapili hakuna maombi, hii ni historical site, hii eneo yote ambapo tunatembea ndani ya hii kanisa. Huyu alizikwa hapa alikuwa ni Edward, yeah? Edward Joseph. Yes. The first governor British. Okay. Huyu ni British, alikuwa na nilikuwa ni governor wa hii country inaitwa Malindi. Lakini sisi ndo tuliita Malindi, lakini wao walikuwa wanaita Melinde. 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 Oh. Yes, Maportuguese walipofika hapa walitamka hii jina, walipaita Melinde hapa. Kumbe baadaye itakuja itageuka itakuwa Malindi. Okay. Sababu ya wamejikenda walipokuwa slaves walisema wataitwa Melinde, walishindwa kutamka Melinde. Malindi. Sababu Melinde ina herufi ngumu wao kuitamka. Okay. Ndio wakafanya ufupisho tu Malindi. Walipoona mali iko ndio wakasema patakuwa pataitwa Malindi. Sababu mali ilikuwa mali nyingi. Mali nyingi wakaita ndi nyingi. Ndi ni nyingi. Sasa wakasema mali iko ndi. Kwa hivyo ni Malindi. Kanisa ilipojengwa walijenga 2-foot wall. Sababu in case Arabs wakiona hii kanisa wakijaribu kuwapiga risasi, hii kanisa ndogo risasi haipiti katika hii ukuta. Oh. Ni very very thick. Bulletproof. Yes. Waliweka 2-foot wall ndo ikakuwa bulletproof. Yeah. Very thick hii kanisa ukuta wake. Walijenga hivi ukuta, angalia kanisa. Yeah. Na si block ndogo ambapo itafanya iwe very thick. Hii ni coral peke yake. Na walijenga na mangrove juu, walisema itakuwa ni lenta. Oh. Walitengeza kama lenta juu. Yes. Nikijaribu kupiga risasi hata saa hii kanisa hii haitapita risasi ikawapata katika bodi yao. Okay. Ndugu waliingia watu 55 hapa ndani ya kanisa, 55 crew. Haikuwa na bench yenye unaipiga picha saa hizi kanisa. Lakini walikuwa wanasimama kwa online. Tusimame kwa line tutoshane, tukikaa space hakuna sababu imerudi ndogo. Hmm. Sababu tukikaa itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo wanasimama kwa line. Hmm. Na walikuwa wote maombi ni ya kuangalia mbele, hakuna maombi ya kuangalia nyuma. Okay. Hiyo meza unaipiga picha inaitwa Vatican 1 katika hii kanisa la kwanza East Africa ya Wareno. Vatican 1. Vatican 1. Okay. Kanisa tunaenda leo Jumapili, ujue ile meza ya yule father ni Vatican 2. Yep. Maombi yako tofauti ndugu, manake hii Vatican 1 imeshikana na wall. Huruhusiwi father kupitia mbele ya Vatican. Ukipita hapa na ukitoa ushuhuda wanakuambia umemblock God. Ah. Kwa nini umemblock God? Okay. Namaanisha kwamba wao wanakupray wewe. Yes. Wewe ndio God. Kwa hivyo ukiwa katika Vatican 1 wanakuambia father omba usituombee. Okay. Kwa hivyo hata father ukiwa hapa usahili kuangalia, wanakuambia jiombee hata wewe. Sote kwa pamoja angalie, sote tuangalia mbele. Angalie mbele, asigeuke kuwapatia neno. Okay. Yeye pia ajiombee, asiombee crew. Wakiwa hapa pia naambiwa geuka omba. Na sote ukigeuka pia wao wakoshika kweli God hajablokiwa. Kwa hivyo tunamuomba God pamoja sote. Okay, okay. Lakini ukigeuka na kuvunja sheria katika Vatican 1 ukiwaangalia wote ndugu wakoshua God ni wewe, wanakuomba wewe chochote watakachoniomba niwapatie sababu mimi ndo God wao. Kwa hivyo ndugu, hata kama huna cha kuwapatia, geuka uangalie, omba tafadhali uombe. Na hawa watakushika waseme kweli tusaidie. Kweli kweli. Angalia dirisha security. Ukiwa hapa na kuona ukiwa nje huwezi kumuona. Mhm. Ukiwa hapo unaona nje. Lakini ndio dirisha nje hakuoni. Mm. Maombi yanapoendelea security anakaa hapo, kazi yake ni kuangalia nje. Mhm. Akiona Arabs Muslim wanakuja atawalacho awaambie wanakuja. Mm. Yeye kazi yake anakaa hapo juu. Na nikisema oh security anasakaa pale, maombi yakiendelea, ukisikia amen na yeye pia anashuka pale juu, ina maana misa imeisha. Kwa hivyo oh God, naenda kuweka sadaka. Sadaka zinaenda kuwekwa pale. Hapa kuna msalaba mahali pa special kwa sadaka. Hapo ndo sadaka zinawekwa. Okay. Hapa ndo kauri shell inawekwa, inatumika ndo sadaka. Haikuwa na pesa. Okay. Kwa hivyo nikiweka kauri shell moja kwa chini ya ile msalaba, mm, inasabika mimi ni rich, nimeweka 100 pale ndani ile. Okay. Kwa hivyo wewe ni rich ukiweka moja. Unaweka sadaka yako na unashika njia unaenda.
Lakini unaweka na ukienda na wall, lakini huweki ukageuka umwangalie mwenye anaweka sadaka ni anaweka sadaka pesa ngapi. Oh, okay. Usimwangalie ni siri yake, weka na yeye anaenda. Akiweka pieces in 50 baba ameweka. Kwa hivyo hizo kauri shares ndo walikuwa na zinahesabika kama pesa. Zinahesabika kama pesa. Hata Vasco Da Gama alibeba kuenda kubadilishana na spices. Okay. Wanaenda kuwa nawapatia, wapatiwe spices. Ndio na tena hiyo kauri share inaheshimika. Okay. Ndio maana unaona kuna gap hapa juu. Sababu isinyeshewe. Kuna hii gap. Oh, hiya, Hebu naambia hiyo mangrove iko hapo juu imeishi hapa miaka 700 hiyo. Na bado inakaa fresh. Bado inakaa fresh hata wadudu hawataki kuikula hiyo mangrove. Mm. Sababu ndani wakikula ni salt. Mm. Roofing tu unaipiga picha ndio hiyo iko juu. Na aliyeona hii kanisa ndugu iliishi katika miaka 300 katika forest, hakuna mwenye aliomba hii kanisa tena. Ilikaa miaka 300 years. Yes. Isipokuwa tu St. Francis peke yake. Okay. Savior na two sellers. Okay. Ili kanisa hili. Oh. Sawa. Yeah. Isipokuwa tu vijana wanakuja wanafanya wedding. Kanisa simple wedding. Oh, huwa wanakodisha hapa. Wanapewa tena free. Oh. Simple wedding. So it's free. It's free. Watu kama 22. Uh-huh. Yeah. Wanakuja. Wanafanya wedding yao free. That is a photo shooting ama photo shooting pia. Inaruhusiwa. Okay. Na wakati wanaenda advocate kwa watu wachache vizuri, unakuja kwa Edukota National Museum, unaomba. Kwaomba natafanya wedding yangu Saturday. Okay. Naambua nenda ukafanya. Oh, nimaliza wanakupigia umemaliza tufunge gari. Karibu karibu. Can't let you. Hawa si wamefanya kuchomwa si watoto kwa hii kanisa. Mhm. Yeah. Hawa wako kwa hii kanisa. Walikuwa ni mabritish hawa. Oh. Lakini waliamua kuchomwa kwa mapenzi yao. Oh. Hawa kuchomwa kulazimishwa, walichomwa kulingana na mapenzi yake alivyosema. Mimi nikikufa naomba unichome nizikeni tu nikiwa ash peke yake. Hawa wote hawa hakuna watoto kwa hili kanisa. Hawa watu wote ni watu wazima. Watu wazima wote na ma British. Watoto nao walikuwa wanazikwa wapi watoto hawa? Watoto hawakuwa wanakuja hapa sababu wenye walizikwa hapa ni matraveler. Oh. Ni watu ni matraveler ni, kutoka mbali. Kutoka mbali matu, wanakuja ki tourist. Okay. Yeah, walikuja tourist na walikuwa wanakuja wakiomba. Okay. Sababu anything hawakuweza wanaomba na kuzikwa sababu hawakuweza kuzikwa katika land opposite ya mtu anaitwa Arabs. Oh. Waislamu hawako wanataka kuzikwa zao. Oh. Ndio ndio mfano.